Hello guys, karibu tena. Ni mimi wako ka Joyce Comed. Na leo tunajifunza vile unaweza fuga wanyama wako na pia ukaweza kuwapa mahitaji yao ya kukua na ka freedom at least ka kukaa nje. Usifungie mbuzi zako zikae kwa nyumba. Zipe freedom ya kutembea. Kama wewe unahitaji sunlight, si pia nazo zinahitaji sunlight? Wacha zitembee vile zinapenda. Bora umeziwekea security ya kuzilinda. So, nazo zina feel good. Vile ona feel. Usifungie tu wanyama wako tu kwa nyumba hivo. Ati na wewe unajidai huko nje ati. Ati uko na mbuzi, uko na mifugo. Na umezifungia. Zifungulie, tembea nazo kwa barabara. Zipate nazo zifeel, zifanya practice. Sio mtu peke yake hufanya practice, ila pia wanyama nao hufanya vile wewe unafanya. So next time nitakuja kuwaonesha mbuzi wa maziwa, the way you can milk a goat. Next on, follow me for more videos. Now please share it to your neighbor. Thank you.